¿Quién fue lo que te pone? Waibrania mlango wa 12 mstari wa 14 inasemaje? Umejibu, nataka nini mdomo ambao zimefungwa. Anajishuku. Aya mwingine. Strive to be at peace with all people. Strive to be at peace with all people. Aya kama nimesahau kizungu, nataka kiswahili. Na huu utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asiyekuona. Yes. Sasa tuseme vile ilivyo. Kumaanisha kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote. Ni watu wangapi wamekukosea hadi siku ya leo? Ni watu wangapi umewasamehe? Ni watu wangapi wamekuongelesha vile hauko nataka wakuongeleshe wewe, ukapata nafasi ndani ya moyo wako ukawasamehe? Kwa maana ni lazima tuanze na hawa watu ambao Biblia inatuonesha kwanza. Tukue na amani na hawa watu. Hiki tuko na echo. Kama mindo linasikia. Tukue na amani na hawa watu ambao vile ambao wanafanya, kitu ya kwanza itupendezi, si ndio? Kitu ya pili, hawatafanya vitu ambao sisi tunataka watufanyie. Tukue na amani na hawa watu kwanza. Alafu na huyu anasema kwamba na huo utakatifu ambao hakuna mtu. Kumaanisha kwamba ni lazima Mkristo akuwe na utakatifu ili apate kumuona nani? Mungu. Pasipo utakatifu hakuna kumuona Mungu. Pasipo kuwa na utakatifu hakuna ushirika na Yesu Kristo. Pasipo kuwa na utakatifu, hata ninapofungua neno la Mungu kusoma, sitapata breakthrough ambayo inastahili nipate. Kwa maana kuna mahali nilikosea. Nimependeza watu, lakini katika utakatifu wangu, maongezi wangu, vile ninawaza, vile ninatembea, simpendezi Yesu. Bado kuna nini? Question mark. So hapa kumaanisha kwamba kuna vitu mbili ninafaa nichunguze sana. Vile nitakaa na hawa watu, yes, hapo nafadhali. Vile nitakaa na hawa watu, vile nitatangamana nao, vile nitaongea nao na vile tutapelekana nao, inaenda kuonesha picha gani mbele ya my master. Naweza nikaongea na Pastor Walter vizuri, lakini baada ya kuongea na yeye, ndani ya moyo wangu ninaanza kumwazia mabaya. Mbele ya Mungu sifai, si ndio? Yes. Naweza nikaenda mahali niombe, niambie Dorcas nisaidie sombili anipatie. Ndani ya moyo wangu najiuliza, kwa nini alipata sombili? Si angekosa vile mimi nimekosa? Sina amani na watu ambao ninakaa nao. Tunapatana? Yes. Kukuwa na amani si atukunyamaza. Ni vile unatengamana na hao watu ambao mumezunguka, tunasemaje? Mnakaa pamoja nao. Vile tutashirikiana nao, vile tutafanya kazi pamoja nao, huo ndio unaonesha nina amani na majirani zangu, nina amani na watu ambao ninafanya kazi pamoja nao. In other words, sina kinyongo na mtu yeyote. Mungu anapombariki, ninafurahi pamoja na yeye. Anapopata kitu kizuri ambacho mimi sijafanikiwa kukipata, ninafurahi pamoja na yeye. Sitakuwa na walakini, hiyo pesa alitoa wapi? Na leo ni tarehe ngapi? Kwa ni watu ambao wameshakuwa wamepata mshahara. Una vitu kama hizo. Mkristo hafai kuwa nayo.
umekosa, pia usione kwamba pia mwenzako anafaa akose. Wewe umekosa, mwenzako amepata, ili unapoenda kwake kuomba msaada atakusaidia. Kuwa na amani na watu wote. Watu nasema, mimi sijatukana jirani yangu. Sijamsengenya, ndio. Lakini ndani ya moyo wako umembeba aje? Ndani ya moyo wako ni nini kitu cha giza ambacho jina lake mwenzako inapotajwa unamwazia mabaya? Unaposikia kwamba amepatwa na janga, swali ni nitahuzunika pamoja na yeye ama nitafurahi pamoja na yeye? Ukitaka kujua kwamba uko na amani na watu wote, chukua mtu aliye karibu na wewe, awe ni rafiki, awe ni jirani yako. Amefanikiwa kupata kazi yenye mshahara mzuri, na wewe tuko tu pale pale, your reaction litakuonesha kwamba kama uko na amani na yeye. Tunapata na yes. Mfano mwingine mzuri, amefanikiwa na Mungu. Tuchukua tu mfano, Mungu amembariki na kiti that's so expensive ambacho wewe hauna. Na saizi mahali uyuko unajua kwamba I cannot afford that chair. Alafu anakuita, kuja fulani unisaidie tubebe hii kiti. How are you going to feel inside your heart? Litamaanisha kwamba uko na amani na nani? Na watu wote. Hako tu ka feeling vile kataruka kwa roho yako. So sina vile roho yako inaruka. Usijifanye sisi ni malaika. So unakale ka feeling mnaruka anga? Na huyu doa nitoa wapi? Unaogopa kumuuliza na unajua hautamuuliza. Like by chance, karisiti kaanguke ya hiyo kiti. Wewe ndo linua hii kiti? Uko sure? Unaogopa kumuuliza na pesa ulitoa wapi? Ukristo. Nini? Ukristo. Kuwa na amani na watu wote. Kumaanisha ya kwamba jirani yako, rafiki yako atapata kitu ambacho hujafanikiwa kukipata. Je, bado utakuwa na amani na yeye? Ama tu amefanikiwa. Ile simu uko nayo na ile simu ako nayo unashindwa ameafford aje? Hako kakitu kina rukanga. Sijui kama nihonga ni kamagri, natoka katika position yake. Unafile fonda kuvaa mask face. Ambo si vyema kwa Mkristo. Kuwa na amani na watu wote. Mwenzako anapofanikiwa, reaction yako ikoje? Do you think kwa hii karasi kuna kinyongo? Sindio? Yes. Ndio ni kiwaru na hatha watu. Sindio? Kiwaru. Na kana choma na kama si moto. Kana choma. Fonatena mingine mzuri. Mtu amejaliwa amenunua viatu. Tuseme 500. Sindio? Ndio nanga vitu za wanaume zinakuwa so expensive. Furahi pamoja na yeye. Hapana kuwa na maswali ambazo hazina miguu. Kwa maana Yesu alipombariki, Yesu hakuwa na maswali. Alimpa kumaanisha kwamba vile nimebariki mwenzako, ukifurahi pamoja na yeye, pia wewe itakupa. Lakini unapata Wakristo wengi wanapobarikiwa, wanapopiga hatua, Wakristo wenzao wanakuwa na kinyongo
ndani ya mioyo yao. Wanaanza kuuliza Mungu maswali ambazo ukiziangalia hazina jibu ya kujibiwa. Ninakuja hospitali ama nikacheka tu nikasema sawa. Na nikacheka na nikaendelea kukunya saa hiyo. Okay, amemaliza kwa ndio akasema acha tufuruzu ya father wrong.